usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kuturn on notification. Shall TV tukuletee habari za magazeti leo tarehe 15 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Siku yako pendwa kabisa ya Jumanne. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti, sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo. Tetesi za mastaa majuu. Real Madrid yamuuza Gareth Bale kwa bei ya hasara. Ni kwamba klabu ya Real Madrid imemuuza Gareth Bale kwa bei ya hasara. Paundi milioni 400. Hakuna mjadala, pesa inayotosha kumnasa Mbappe. Ni kwamba kuna klabu zina nia ya kumchukua Mbappe. Sasa klabu hizo zinahitaji kutoa zaidi ya paundi milioni 400 ili kumnasa Mbappe. Gazeti lako pendwa kabisa la Mtanzania michezo kuna habari zifuatazo. Tabali anataka kubuua mpenzi wake. Habari hii inapatikana ukurasa wa 21. Kocha Yanga apewa darasa. Ni kwamba kocha wa Yanga apewa baadhi ya maelekezo jinsi ya kuendesha klabu hiyo. Cheka amtwanga Malawi fili kwa pointi. Ni kwamba bondia Cheka amefanikisha kumpiga bondia kutoka Malawi kwa pointi. Mina Ali alivyoungana wasanii kuwapa somo. Habari hii inapatikana ukurasa wa 21 gazeti hili. Nipashe michezo kuna habari zifuatazo. Neymar ajuta kutompiga Alvaro. Zlatko siri Kalions kupiga bao Yanga. Afunguka alichomtuma kuifanya Mbeya City. Atoa sababu pia timu hiyo kupoteana. Ni kwamba kocha wa Yanga ameweza kufunga momen kabisa kuhusiana na kiwango ambacho Kalions aliweza kukionyesha kwenye mechi ya Yanga na Mbeya City. Morrison kuingizia TFF milioni 15. Ni kwamba kesi ya Morrison imepelekea watu wengi kupigwa faini ya zaidi ya milioni 15. Habari leo michezo kuna habari zifuatazo. Msonyi aitosa FKF. Neymar wenzake wanne waoneshwa kadi nyekundu. Habari hii inapatikana ukurasa wa 22. Kocha Yanga amsifu Kalions. Ni kwamba kocha wa Yanga Zlatko amemsifu mchezaji wake Kalions kwa kile ambacho alikifanya kwenye mechi yake dhidi ya Mbeya City. Morrison awaponza Manara na Bumbuli. Ni kwamba Morrison amepelekea Manara na Bumbuli waweze kupigwa faini kubwa kabisa na TFF. Majira michezo kuna habari zifuatazo. Kampotiki bado sijalizishwa na uchezaji wa timu. Ni kwamba kocha wa Yanga anasema bado hajalizishwa na kiwango cha klabu yake. Simba kuanza kuwawinda Biashara United. Ni kwamba klabu ya Simba imeshaanza mazoezi kuelekea mechi yake dhidi ya Biashara United. Mwananchi michezo kuna habari zifuatazo. Mabao ya Yanga Sport Club yako hapa. Huu ni uchambuzi kuhusiana na mabao yote ambao Yanga Sport Club imeweza kuyafunga. Manara Bumbuli Haspop kuipa TFF shilingi milioni 15. Ni kwamba Manara Bumbuli na Haspop watatakiwa kulipa zaidi ya shilingi milioni 15. Uhuru michezo kuna habari zifuatazo. Pirlo ataka striker mpya. Ni kwamba kocha wa Juventus anahitaji striker mpya pale Juve. 1-0 matokeo yaliyopata Yanga kwenye mechi dhidi ya Mbeya City juzi. Boko atuliza mashabiki Simba. Ni kwamba Boko amewaambia mashabiki wa Simba watulie na waone kinachoendelea. Zlatko asema Yanga bado. Ni kwamba kocha wa Yanga Zlatko amesema kwamba Yanga bado ina mengi ya kuyafanya ili iweze kufanya vizuri zaidi kwenye ligi kuu. Wasafi yawaangukia TCRA wananchi. Gazeti lako pendwa kabisa la Lajiji michezo kuna habari zifuatazo. Neymar hajuti kumpia kibao Gonzalez. Habari hii inapatikana ukurasa wa 23. Cheka Jeyala amchapa Malawi kwa pointi. Ni kwamba bondia Cheka amefanikiwa kumpiga Malawi kwa pointi. Zlatko mfumo umewabeba Mbeya City. Ni kwamba kocha wa Yanga ameweza kufunga na kusema mfumo ambao Mbeya City waliutumia basi umewasaidia kwa sehemu kubwa kabisa. Jamvi la habari upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Baada ya Safi FM kufungiwa, Diamond aishukuru TCRA. Habari hii inapatikana ukurasa wa 23. Pogba alirejea ila bado hajawa fiti. Ni kwamba Pogba amerejea uwanjani lakini bado afya yake haipo fiti. Magufuli amvulia kofia Harmonize. Ni kwamba siku ya jana Rais Magufuli alimvalisha kofia msanii Harmonize. Haji Manara na Hassan Bumbuli wapigwa faini. Ni kwamba Haji Manara na Hassan Bumbuli wamepigwa faini na TFF. Van den Broek atuma salamu Biashara United mara. Ni kwamba kocha wa Simba ameitumia salamu klabu ya Biashara United kuelekea mechi yake dhidi ya timu hiyo. Mwanaspoti sehemu ya mbele kuna habari zifuatazo. Huyu mtoto atawaua. Atumia dakika 29 tu
kuwapa wananchi jeuri mjini, akusanya kijiji, jezi zote kuisha jangwani. Ni kwamba mchezaji Karyonsi ameweza kuonyesha uwezo mkubwa kabisa ndani ya dakika 29. Ameonyesha ni kwa namna gani ana uwezo mkubwa kabisa uwanjani, na amepelekea jezi nyingi za Yanga kuuzwa. Faulo kama penati, unaambiwa faulo anazozipiga Karyonsi ni kama penati. Mipasi kama ya De Bruyne, unaambiwa pasi anazozitoa Karyonsi zinafanana kabisa na pasi za mchezaji wa Man City De Bruyne. Bonge la kona, bonge la goli. Ni kwamba kona za Karyonsi, wachezaji wakikaa vizuri pale kati, basi wanakuwa na uwezo mkubwa kabisa kupiga vichwa na kupelekea goli. Karabao leo Jumanne ni mechi kati ya Albino FC Aston Villa saa 3:45 usiku. Kazi nzito vigogo Simba, Yanga wakiona cha moto. Harmonize asawazisha kibabe bao la Diamond. Ni kwamba Harmonize naye ameweza kupata nafasi ya kuvalishwa kofia na Rais Magufuli, kama ambavyo Diamond pata ameweza kuvalishwa kofia. Tukimalizia na gazeti lako pendwa kabisa la burudani, kuna habari zifuatazo. Haji Manara Bumbuli, Hanspop wala kibano. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mapema tu Karyonsi awateka Yanga. Kocha Niyozima wasema kazi imeisha. Ni kwamba mchezaji Karyonsi ameweza kuteka nyoyo za mashabiki wa Yanga baada ya kuonyesha uwezo mkubwa kabisa kwenye siku ya Jumapili kwenye mechi kati ya Yanga na Bia City. Nani? Steven. Hesabu siku tu. Ni kwamba kocha Steven amesema kwamba watu wahesabu siku tu ili waone Simba ikiwa katika uwezo mkubwa kabisa na ikiwa katika kiwango kikubwa kabisa. Sababu Samata kuuzwa Uturuki. Ni kwamba gazeti hili limeweza kuchambua sababu za mchezaji Samata kuuzwa Uturuki akitokea pale Aston Villa. Neymar apigana baada ya kuitwa nyani. Ni kwamba Neymar baada ya kuitwa nyani au baada ya kubaguliwa hakuweza kuvumilia na ameweza kupigana. Lamine Molo awapa salamu Msimbazi. Ni kwamba mchezaji wa Yanga ambaye aliweza kufunga bao kwenye mechi ya Yanga na Mbeya City amewapa salamu mashabiki wa Simba au Simba kwa ujumla. Kwa leo tunaishia hapo, naomba usahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kuturn on notification. Asante na karibu tena.